Mubunge wa Tigania West Dr. John Mutunga ni augite agaikia RWARIA mbunge rwa gutigira MCA bonthe ni bakunenkerwa KIGIINA kenda gwitithia na mbere mirandi ndene ya ward ciao. Augite BUBU bugatethereria kuthiria NKUCANIO gatigati kama NGABANA na mbunge na kwa MCA kanya na kinya rutha rwa guchunga uriti ngugi bwa thirikari batina ugwa bwa kwathurwa. Mukirimithika na aranirite na mubunge ujo na tutumira ripoti iji. Kaitene kama karika ya NKUCANIO ate mbunge tia county na thirikari tia county yatete na mbere kuingia. Mubunge wa Tigania West Ndaitari John Mutunga wete kwenetumia KIGIINA KMCA kwethira kikatibene akiwa ni onyamelumite nyungu. National Dialogue Committee ne karire ndi bariria mantu yara tukonie batu turi Kenya na bara yombiki to affect ki National Dialogue Committee ne wetere mantu yamwe na riko ba tontu bunga ute ko mana muno bawa CDF nga na Senate Oversight Fund shigiro ki constitution dego dainya mono ntukugo tawire St. Mary ambirirwe 1945 yes kwegitari nene ibutete ariba bara tukonaro na tongeri ndene ndiguru yetu na kinya omindiguru tete kwena mukoragano ate kangabana na MCA kana ponira gurenga iruta ndi mukenya ila bakaleta sheria kakinya kithe katibe kubadilishwa ngareta marekebisho na ingwitiga kithe na popular opinion kimbunge mbuwe woni Safaricom bawatanite na ujoro cha Weru TV barabaka gukundia ko kera tulimanto yayo ndo tuko tungania ngambia nganukaria nganubuthetie antu baithire baina ngwechio na mbeja chio na tubathimaire ndi makinya tugona na mtu arakinya kulingana bara twirigirite miario yawe ni watimbaru ni atongeria bangi baraba inyeletio batu bwangwataniro atete kathirikari cio yele amwe na ikundi bitebia ke thirikari kenda ukerie mugongo. Serikali haiwezi fanya kila kitu peke yake. We need public private partnership relationship so that hizi projects zote ziweze kukamilika. Sisi huko Lamu tumetengeza baadhi 3 and we are supposed to do 32 of them. Zile zimebakia zote zinapaswa kutengenezwa investment kama hewani. Hewani kama na marafiki yao wengine wako na interest ya kujenga port, wanakaribishwa. Wale wanajenga barabara wanakaribishwa, wale wanajenga resource city wanakaribishwa. Hii inamaanisha kuna umuhimu sana serikali kuu na county government kushirikiana kuweza kuimprove life ya community wetu. Bareti yegitera kurura kithima ya kathinia la chathuri wondine ya Thwana Tigania West kirage akiukulukira murandi wa kuthondeka stima utumira ruo. Sisi tuna consume a lot of power. Na hii power tunatumia nyingi inatoka nchi za nje. Kama Ethiopia wanatuuzia, Uganda wanatuuzia. Lakini sisi tuko na energy ile Mungu ametupatia. This is a high time we tap on these energies so that tuweze kujifaidi ile pesa tungelipa kwa nchi zingine tunaitumia locally. I think hewani wamefanya mfano mwema kwa invest kwa solar na wind power to supply power into our country. Project yeje irari science na theory na aja bwa nyuma kumarira yambiririe mwankanande no twaturenda kumenya ketha twina uwezo bwa kurita stima eu lakini na nde turi akwe gukinyira point mweshimiwe thaiba ya gwaka bathimbite bakona ki Kenya nzima area ni number 2 ya Turkana ki wind energy na solar energy. That was a long time dream, and the people from MDRC, Angelo, Winnie and the MDRC team to make all this happen with the local Meru County. We are very fortunate to become something big. Okaite ne Mutunga na ruretio thondeki bwa barabara kuma kale ateweta kero mwankandara kuna kuru yakinya kuru ara twina contract ingi no tugere kuru yumba muno rwero aklere urandaracha ana baraba thoma ira rutere rubakara muyo kila antora beta kuita biashara chiru terunge bakara muyo kila itwaro mbere ninture ya kadhangali na nture yondere yao ya kaleate watorito waikire ndaracha ya box caravat ndacherere nene ya kombo kile ruru ingero kuru roimba
uteke kuriera antu. Nkiripotera Werũ TV kuma Tiania, Mbita wa Mukiri wa Mithika.